Thutha wa bururi kugumirwo ni kinguki gia COVID-19, mihango ya uhuri wa biashara ni hotomete na gikiro kinene kuona nyingi ciacio ni ihingitwo. Akiaria mbere ya kiama gia kibururi kia wonjoria na uigithia, mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi nioretie kugia na njira cia kugacirithia utonga wa bururi na kwarahura uhuri wa biashara, akiuga garama ya uhuri wa biashara iri iguru muno na icungiririo ni kurihio magoti maiguru ni ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini. Wafanya biashara wengi sana wameumia, na tumeomba kwamba KRA ichunge ili isiue wafanya biashara. Musalia ni ahinyiririe kuga magoti maiguru ni moragite biashara nyingi guku kimumuki andu gikiro ni mawira mao riri bururi urathie na mbere na kung'ethanira na king'uki gia COVID-19. Tutaki kuona wafanyabiashara wetu wakihama kutoka Kenya alafu wanaenda kufungua biashara kule kwingine, Rwanda ama Uganda, kwa sababu wanatoroka ushuru hapa. Agitogoria mushemanio yo uliogwekinyetio ni maafidha ministry ya uhuri wa biashara na igada, ameba akia magike anyitite mima tiganite hamwe na gwataniro ya kabuni sio thodeki wa ido itiganite. President wa kia magike Richard Ngatia ni ugete ni mekunyitanira ni guokurehe ugaruruku wa uhuri wa biashara gitaroine kia Afrika, ni guokuarahura na kuguna uhuri biashara na jiranene. Tunaangalia sana sana vile tunaweza saidia wale watu wako members wetu, wale wako kwa biashara, wale tunawaita jua kali, pia ule mama mboga ambaye vile wataweza kufikiwa na hela ama pesa za kusaidia biashara yake inuke. Mwenaini wake Mudavadi ni iketi hoya kure thirikari akimiuria gutigirira hena uiganania gatagati ga kuriha magoti na gutigirira muhuri wa biashara ni atigona besha muhukoini. Wafanya biashara wadogo ama wa kiasi ni karibu wanaajiri watu karibu milioni 14 katika taifa letu, na kwa kijumla wale ambao wameajiriwa ni karibu milioni 20. Kwa hivyo Chamber of Commerce ni lazima iwe sauti yetu, wawe viongozi wetu kwa mambo ya kuwa intermediary kati yetu na serikali. Kwa nogwa ministry ya uhuri biashara na igada ni irugureti ya biashara inyamwe na Wakariobangi county ya Nairobi, Kisumu, Eldoret na Mubatha kulia thirikari irogore iria gukuria biashara ishi. Hadu ini Kameme TV, jitagwa gathoni wanganga.